andai vyombo vyenu. So prepare your vessels. Vessels. Tuna vyombo Mungu alivileta. So we have vessels that God brought here. Ameweka neno lake pale. So he put his word there. Kila mmoja na mimi natagaiwa kulingana kila alicho anachoweza alicho chomba hicho beba. So everybody will receive according to his preparation. Mungu awabariki sana. God bless you. Amina. Amen. Ninakuja neno. Amen. Hallelujah. Ninakuja neno. Amen. Hallelujah. Ninakuja neno. Up to Nakonde until we entered Tunduma. Paka pale Nakonde hata tulipofika Tunduma. And in Tunduma we had a small challenge. Na Tunduma tulikuwa na shida ndogo. When we were exchanging the currents. Tulipokuwa tukibadilisha pesa. And when we were boarding the bus. Na tulipokuwa tukikata tiketi ya basi. What we boarded for was not what we got. Kile ambacho tulikata tiketi kwa ile gari ambayo tulikata tiketi kwa ajili yake sio ambayo tuliyoipata. Hallelujah. Hallelujah. So we were expecting a big bus. Kwa tulikuwa tukitegemea basi kubwa from Tunduma to Dar es Salaam. Inatoka Tunduma kwenda Dar es Salaam. Now these guys, they disturbed us until they said you will find the big bus in Mbeya. Ha watu walitudanganya wakasema hapana mtaipata basi kubwa kule Mbeya. And when we reached in Mbeya, tulipofika Mbeya, we didn't even know the station where we went. Hatukujua hata kile kituo tulichokwenda. And then this conductor said, na huyu conductor akasema, this is where I'm going to leave you now. Hapa ndipo nitawaachia hapa. And at that time we didn't have any money. Na wakati huo hatukuwa na pesa yoyote. So we started talking to one man. Ndipo tukaanza kuongea na mtu mmoja. And it was very difficult him. He didn't know English. Na ilikuwa ni ngumu sana yeye kujua Kiingereza. Until finally, lakini hatimaye, he said I'll take you to the station but you have to pay. Nitawapeleka kule kwenye
stendi ya basi lakini lazima mnilipe. How are we going to pay without money? Tutakwendaje kumlipa bila pesa? Amen. Amen. And our phones could not call back the person who sold us tickets. Na simu zetu tusingeweza kumpigia yule mtu aliyetuuzia tiketi zetu. Until finally he said, all right, let us go. Lakini mwishoni tukasema hebu twende. Finally we reached at the station. Mwishoni tukafika pale station. And this man took our tickets. Na huyu mtu akachukua tiketi zetu. Started negotiating with the people who are the smoke bus again. Akaanza kupatana na watu waliokuwa na basi dogo pia. The first one, kwanza, they refused. Akakataa. Then he came to this other one. Akaja kwa huyu mwingine. Then we started talking a little bit. Na ndipo tukaanza kuongea kidogo. Until they said, all right, you can enter into this bus. Baba akasema, ah, basi ingieni tu kwenye hii basi. Amen. Amen. That's how we entered. Hivyo ndivyo tukaingia. We could talk to this one. Tukaongea na huyu. No negotiations. Hakuna maelewano. Talk to this one. Ongea na huyu. It was very difficult. Ilikuwa ngumu sana. So when we sat with the man of God, na tulipoketi na mtu wa Mungu hapa, we were talking in our local language. Tukaanza kuongea katika lugha yetu ya nyumbani. All of a sudden came this man. Mara tu akaja huyu mtu fulani. Said, ah, my relatives. Akasema, ah, ndugu zangu. How are you? Nye, hali zenu vipi? And we said, ah. Tukasema kwa sasa. We will hold on to you. Tutamkamata huyu huyu. Hallelujah. Hallelujah. And we held on to that man. Na tukamshikilia yule mtu. He said, you. Akasema nie. This is the number. Hii ndio number. Can you call our pastor in Dar es Salaam? Mpigie mchungaji wetu kule Dar es Salaam. Tell him what is happening to us. Sasa mwambie kile ambacho kimetupata. So he called. Akua akampigia. And he started talking now. Akua akaanza kuongea. Hallelujah. Hallelujah. And off we started off from Mbeya. Na mara tu tukaanza tena safari kutoka Mbeya. Just about 4 hours. Kama we started off around 19 hours. Tulianza kama saa 10 mpaka saa 1. After 23 hours the bus developed a fault. Mpaka saa 5 bus ilikuwa limepata shida. And you could imagine. Unaweza kuwazia. From the morning we did not eat anything. Tangu asubuhi hatukula chochote. We had no money. The money had finished. Tulikuwa tuna pesa. Pesa zote tumemaliza. Hallelujah. Hallelujah. So now, kwa hiyo sasa, the man started talking to the pastor. Huyo mtu akaanza kuongea na mchungaji. And the pastor said, all right, don't worry. Akasema, I'll send something. Nitatuma pesa kidogo. Until when the little bus developed a fault. Na mpaka hilo basi lipopata shida, we had to sleep there. Tulipaswa kulala pale. And otherwise it was not good. Vinginevyo haikuwa vizuri kabisa. And we were chatting with the big man here. Na tulikuwa tukiongea na mtu mkubwa hapa. Said, what are we going to do? Tutafanya nini? And we didn't know the distance from where the bus developed a fault and Dar es Salaam, we didn't know how long. Na tukujua ni umbali kiasi gani kuanzia kwa mahali hapo tulialikuwa na basi mpaka Dar es Salaam. Our minds were thinking, oh, maybe it is just 6 hours we will reach there. Akili zetu kwa zinawazia labda tu ni masaa 6 tutakuwa tumeshafika. And we started encouraging one another. Tukaanza kutiana moyo mmoja kwa mwingine. Say no, even though we have not eaten. Ingawa hatujala. Sometimes we fast. Kwa wakati mwingine wanga tunafunga. So let's just assume that we are fasting. Hebu tuanze kwamba we will eat where we are going. Tutakula kule tunapofika.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah, and it's somewhere around 02:03, 04. Na plani kama sa sita hivi. We got out of the bus. Tukatoka nje ya basi. Stretched our legs. Tukanyosha miguu yetu. Hallelujah. Hallelujah. And just across the road. Na hapa tukuvuka barabara mambo ya barabara. There was houses. Kulikuwa na vijumba. And some of the passengers. Na baadhi ya wasafiri. They went there roasting some maize. Wakaanza kuchoma mahindi. And we said, at least we can go there, at least one maize will do something. Tumaiko twende kule labda tupata mwingi mmoja tutafanyia jambo fulani. After we went, na tukaenda kule, and they gave us, na wakatupatia maize like this. Ah, mwingi kama huu, tani kama hivi. And then after we ate, na baada ya kula, the man we held on to, yule mtu ambaye tulimshikilia, he started now giving us the information. Akaanza kutupatia taarifa. And now the pastor was able also to talk to the pastor. Na ndipo ndugu hapa kaongea na mchungaji. Hallelujah. Hallelujah. And our Savior man said, I will organize mshima for you. Na yule mtu akatuambia nitawatengenezea ugali kwa ajili yenu. And we didn't mind the relish. Hatukuwazia all we needed. Hatukujali umri. All we needed was to eat in shima. Kile tulichohitaji tu ni kula ule ugali. And when shima was prepared, na wakati ugali ulikuwa umeandaliwa, we said, ah, it was prepared with eggs. Ulikuwa umeandaliwa na mayai. We said, ah, all these eggs, they were two, you know. Eh, they were many. Yalikuwa mengi sana. We said, ah, this, all these eggs. Ah, unaona haya mayai yote. We ate. Na tukala. We ate. Some of the passengers, they couldn't even eat. Na tulikula hata wale baadhi ya wasafiri hawakuweza kula. Hallelujah. Hallelujah. That Savior is here this morning. Yule mwokozi yuko hapa asubuhi ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Fred, are you? Where are you? Fred, yuko hapa. Can you stand, please? Aha. Unaweza kaja tafadhali? Hallelujah. Hallelujah. Yeah, this was our Savior. Huyu ndiye alituokoa huyu. Huyu ndiye mwokozi. He was so free. Alikuwa huru sana. So open. Alikuwa wazi sana. As though we knew a year ago. Kama vile tulimfahamu mwaka uliopita. Hallelujah. Brother Fred, thank you so much. Ndugu Fred, asante sana. Watotea. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Hallelujah. He was our Savior. Huyu alikuwa mwokozi wetu. Amen. And early in the morning, na asubuhi mapema, when we woke up, then I was thinking. Na tulipoamka tulikuwa tunawaza. I was thinking. Nilikuwa nawaza. What are we going to do? Tutaenda kufanya nini sasa? Then I said, let me wake up the man of God. Nikasema hebu ngoja nimwamshe mtu wa Mungu. So that I can ask him. Ili kwamba nimuulize. What is the way forward? Sasa muendeleo ni ukoje? Immediately. Kinachofuata ni nini? Immediately when I started waking him up. Na nilipoanza kumwamsha, this guy entered the bus. Huyu mtu akaingia kwenye bus. He said the pastor has boarded another bus and it is coming. Akasema mchungaji amelipia basi nyingine inakuja. And we praise the Lord. Na tukamshukuru Mungu. Right there we started even arranging our bags. We started arranging our bags. Kupanga mabegi yetu. And in the shortest possible time, na ndipo huu muda ukafika, the big bus came. Na ile basi ikafika. And I was so surprised. Na nikashangaa sana. From 07 hours. Tangu saa 6 hours, that's when we arrived. I said, ah,
mpaka saa mbili ndio tukafika hapa Dar es Salaam nikashangaza. God prepares things for his children. Mungu anaandaa mambo kwa ajili ya watoto wake. Hallelujah. Hallelujah. God bless you so much for you who are praying for us. Mungu awabariki sana nyinyi ambao mlikuwa mkituombea. Today we are here. Leo tuko hapa. Amen. Amen. God bless you so much. Mungu awabariki sana. Shall we bow our heads and pray to God? Je, tuinamishe vichwa vyetu na tuombe kwa Mungu. My Father, Jehovah God, King of Glory. Baba yangu, Mungu Jehovah, mfalme wa utukufu. I want to thank you. I want to glorify you this morning. Nataka kushukuru na kukutukuza asubuhi ya leo. Thank you for the opportunity to see the light of this day. Tunashukuru kwa fursa ya kuiona kwa kuona mwanga wa siku hii leo Bwana. A lot of people have not seen the light of this day. Kwa kweli watu wengi hawajaona nuru ya siku ya leo. For us it is not because we are so clever. Kwa sisi si kwamba ni werevu sana. Or because we are so strong, Father. Au kwa sababu tuna nguvu sana. But it is because you still have the work for us to do here. Lakini ni kwa sababu wewe bado unayo kazi kwa sisi kufanya hapa duniani. Mighty God for this day. Asante Bwana mkuu kwa ajili ya siku ya leo. I know there is something special you have prepared for us. Najua lipo jambo maalum umetuandalia sisi. We now call you to come down, Father. Tunakuita sasa ushuke Baba. And give us the spiritual food which you have prepared for us. Na utupatie chakula cha kiroho ulichotuandalia sisi. Because you are saying a man shall not live by bread alone. Kwa sababu ulisema mtu hataishi kwa mkate peke yake. But by every word that proceeded from your mouth. Lakini kwa kila neno litokalo kinywani mwako. And I pray right now. Naomba hivi sasa, every evil spirit, kila roho chafu, that wants to stand, ambayo inataka kusimama, Father, I silence them in the name of Jesus Christ. Baba ninaisai katika jina la Bwana Yesu Kristo. Speak in our midst. Nikinena katikati yetu. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Kwa jina la kuu la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. We stand before your children, Father. Tunasimama mbele ya watoto wako Baba. We realize we are not worthy, Jesus. Tunatambua hatustahili Yesu. But it is you, Lord God Almighty, who is worthy. Lakini ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu ambaye unastahili. Help us, mighty Father. Tusaidie Baba yetu mkuu. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu. I pray. Ninaomba. Amen. Amen. God bless you so much. Mungu awabariki kwa wingi. Shall we stand as we read the Bible? Tuanze tukasimama tunaposoma Biblia yetu. Let us read from Genesis chapter 12. Hebu tusome katika Mwanzo sura ya 12. Genesis chapter 12, Mwanzo sura ya 12, verse 1 up to verse 4. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Bible reads. Biblia inasomeka hivi. Now the Lord had said unto Abraham. Bwana akamwambia Abraham, Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende paka nchi nitakayokuonesha. And I will make of thee a great nation. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. And I will bless thee and make thy name great. And thou shalt be a blessing. Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. And I will bless them that bless thee. Nami nitawabariki wakubarikio. And I curse him that curseth thee. Naye akulaanie nitamlaani. And in thee shall all the families of the earth be blessed.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. So Abraham departed as the Lord had spoken unto him, and Lot went with him. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Haran. Hallelujah. Hallelujah. Let me also read Exodus chapter 3. Hebu nisome tu kutoka sura ya 3. And here we just read one verse. Na hapa tutasoma mstari mmoja. Verse 7. Mstari wa 7. Exodus chapter 3. Kutoka sura ya 3. Verse 7. Mstari wa 7. And the Lord said, Na Bwana akasema, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and I have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sorrow. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, na maana nayajua maumivu yao. Hallelujah. God bless you. You can take your seats. Mungu awabariki, mnaweza mkaketi. Let us also read the last one. Hebu pia tusome ile ya mwisho. Hebrews chapter 11. Waibrania sura ya 11. Hebrews chapter 11. Waibrania sura ya 11. Read verse 9 and verse 10. Tusome mstari wa 9 na wa 10. But we read from verse 8. Au tuanze mstari wa 8. Hallelujah. Hallelujah. Verse 8, the Bible reads. Mstari wa 8, Biblia inasomeka hivi. By faith Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapo papata kuwa urithi, akatii, akatoka asijue aendako. By faith he sojourned in the land of promise. Kwa imani alikaa ugenini. As in a strange country. Katika ile nchi ngeni. Dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. Mungu awabariki. I want to take the subject which is saying. Nataka kuchukua somo linalosema yearning for rapture. Kushaukia unyakuo. Hallelujah. Hallelujah.
you are longing, you are yearning for rapture. Una subiri, una shaukia unyakuo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Yeah. Dio. And this word yearning. Na hili neno ku shaukia. It means ambao inamaanisha a strong desire for something. Ambao inamaanisha hasa shauku kubwa kwa ajili ya kitu fulani. Hallelujah. Hallelujah. You have a strong desire. Unakuwa na shauku kubwa for something. Kwa ajili ya kitu fulani. Hallelujah. Hallelujah. If you cannot yearn for something, kama uwezi kuugua kwa ajili ya kitu fulani au kushaukia kwa ajili ya kitu fulani, it is very difficult to have it. Ni vigumu sana kukipata. Hallelujah. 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 If you cannot yearn for something, kama uwezi kuvikika kwa ajili ya kitu fulani, you cannot have it. Huwezi kukipata. Hallelujah. Hallelujah. The prophet Nabi preached that message. Alihubiri ujumbe kuonea kiu. Hallelujah. Hallelujah. And he's saying thirsty. Alisema kiu. It is a painful desire. Ni shauku inayoumiza. Hallelujah. Hallelujah. Your body miracle requires something. Unakuwa ukihitaji jambo fulani. Hallelujah. Hallelujah. It is not about you. Si sana kuhusu wewe. Hapana. But your body. Lakini mwili wako ndani. Telling you that I want this. Unakuambia kwamba mimi nataka hiki. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And you do not have the control over that. Na wewe huwezi ukakimudu hicho. Amen. Hallelujah. When you are thirsting for something, unapokuwa na kiu ya kitu fulani, your body, mwili wako, hallelujah, hallelujah, is telling you that, unakuambia kwamba I am lacking this. Ninakosa hiki ndani yangu. Can you give me this? Unaweza kunipa hiki? Hallelujah. Hallelujah. And the spirit, na roho, thirsted for something. Inakuonea shauku jambo fulani. Hallelujah. Hallelujah. And you do not have any power. Na wewe huna nguvu. When the spirit desires something, wakati roho inahitaji kitu fulani, you should just give that spirit that. La ita inakupasa uipatie hiyo roho icho anahitaji. The Bible is saying, Biblia inasema, blessed are those who are thirsty and the hunger for righteousness. Wamebarikiwa wale wanaoonea shauku kwa ajili ya haki. Because they shall be filled. Kwa sababu watajazwa. Hallelujah. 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 If you are a spiritual man, come away with the Lord. Desire will be quite different. Shauku yako itakuwa tofauti kidogo. If you are a physical man, kama wewe ni mtu wa kawaida tu, desire will be physical. Shauku yako itakuwa ya kimwili. Hallelujah, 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 hallelujah. Ash, sisi, even though, hata hivyo, we are moving in this ambia mimi wewe ni nani. Hallelujah, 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 hallelujah.
neno. Hallelujah. Hallelujah. She becomes a prisoner. Anakuwa mfungwa. To that which she's carrying. Kwa sababu ya kile alichobeba. Hallelujah. Hallelujah. Let me say that again. Acha niseme hiyo tena. When a woman is pregnant, wakati mwanamke ni mjamzito, she becomes a prisoner, anakuwa mfungwa, to the thing she's carrying, kwa yule aliyembeba. The baby, yule mtoto, will tell her, atamwambia yeye, don't eat that, usile hiki. Hallelujah! Hallelujah! Whether she likes it or not, kama anapenda, kama anapenda sana, whether somebody has cooked a very nice meal, haijalishi kama mtu fulani amepika chakula kitamu sana, baby inside, yule mtoto kwenye tumbo, tell her, atamwambia, don't eat this, usile hii. Hallelujah! Hallelujah! And her thinking changes. Nandu pamoja yake anabadilika. Her emotions changes. Hisia zake zinabadilika. Her walks changes. Hata kutembea kwake kunabadilika. Her dressing changes. Mavazi yake yanabadilika. Hallelujah! Everything changes. She's carrying something. I'm a baby kitu fani. She's carrying something. I'm a baby kitu fani. She's carrying something. I'm a baby kitu fani. And she has become a slave. Sasa amekuwa mfungwa. Hallelujah. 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 When a child of God, wakati mtoto wa Mungu, hey, hey, gets impregnated, anapopata mimba, with the word of God, ya neno la Mungu. Hallelujah! Hallelujah! A lot of things change. Mambo yote yanabadilika. Hallelujah! Hallelujah! A lot of things change. Mambo mengi yanabadilika. You don't eat anyhow. Huli vyovyote vile. Hallelujah! Hallelujah! You don't play anyhow. Huchezi vyovyote vile. You will become selective. Unakuwa mbaguzi mbaguzi sasa. I cannot play with this one. Siwezi kucheza na huyu. Hallelujah. Hallelujah. Because kwa sababu there is a scripture. Kuna andiko hapa. Be not equal yoked together. Usifungamanishwe isije sawasawa. And believers. Na wasio amini. Hallelujah. Hallelujah. You don't dress anyhow. Huvai vyovyote tu. Why? Kwa nini? There is something in you. Kipo kitu fulani ndani yako. Telling you. Kinachokuambia. Don't put on that dress. Usivae hiyo nguo. Don't put on that shoes. Usivae hiyo viatu. You are my child. Wewe ni mtoto wangu. Don't speak like that. Usimane na mayo. Hallelujah. You are my child. Wewe ni mtoto wangu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Poor a prisoner of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mfungwa wa Bwana Yesu Kristo. Anyone who becomes a prisoner of the Lord Jesus Christ. Yeyote anayefanyika mfungwa wa Bwana Yesu Kristo. We forfeit our rights. Tunasahau haki zetu. Even where you are supposed to react. Hata mahali ambapo unapaswa in a negative way. Kujibu katika
katika namna ya kinyume au juu yako. Your spirit will tell you. Roho yako itakwambia. It is not worth it. Haifai, haifai. The prophet is saying. Huyo ndugu anasema. The prophet. Nabii anasema. Hallelujah. Hey. Your reaction. Kule kujibu kwako. You must watch your reaction. Lazima utazame kujibu. Lazima utazame jinsi ambavyo utajibu kulingana na hicho kitendo. Hallelujah. Hallelujah. Even where you have the rights to react. Hata mahali ambapo wewe una haki ya kujibu. To get annoyed. The Bible will tell you that. Biblia itakwambia. It is not worth it. Sio sawa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. At the back there, amen. Kule nyuma kule, amen. Mungu abariki. Mungu abariki. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yearning for rapture. Kusaukia unyakuo. Hallelujah, hallelujah. Yearning for rapture. Kusaukia unyakuo. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Now this man Abraham. Sasa huyu mtu Ibrahim. You cannot understand him. Huwezi kumwelewa. Unless if he was spiritual. Isipokuwa wewe ni wa kiroho. Unless isipokuwa if you have faith. Wewe una imani. If you don't have faith, kama una imani, you will not understand Abraham. Utamuelewa Ibrahim. You know that it is very easy for a son to understand the father. Unajua ni rahisi kwa mtoto kumuelewa baba. No matter how the father will react, haijalishi baba yake, the son will talk to him. No, my father doesn't like this. My father doesn't like this. Mwana au binti yake atajua baba yangu yuko namna hii, baba yangu yuko namna hii. Hallelujah. Hallelujah. If you have his faith, kama unayo imani yake, you will understand him. Utamuelewa yeye. Hallelujah. Hallelujah. Jehovah God came to him. Je, Mungu Jehovah alikuja kwake. Na akasema, "Can you get out of this land? Je, unaweza kuondoka katika nchi hii? Get out from your people. Ondoka watu wako. Hallelujah. And go somewhere. Na nenda mahali fulani. And that I will show you. Katika nchi nitakuonyesha. And there, na kule, I will make you great. Nitakufanya kuwa mkuu. I will bless you. Nitakubariki. And you shall be a blessing. Nitakuwa baraka kwako." And he said, "Amen." Na akasema, "Amina." Hallelujah. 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 And Abraham obeyed God.